Yote kitumia hapa uwanja wa nyumbani inaeleweka. Pasi kijiko, Hassan Kabunda, tachi ya kwanza ni bao kwa Namungo Football Club. Mwamuzi tayari alipoint katikati. Namungo Football Club wanaandika bao la kwanza ya kwenye kamba. Faruk Shikala ameconcede kwa mara ya kwanza msimu huu. Movement ni hii ya Brilliant Lusajo, lipigwa pasi kijiko akakosa kuutuliza nahodha. Hassan Kabunda aliugusa kidogo kwa nukta chache. Moja kwa moja mpira ule ukaenda kambani. Foul tena Charles Ilanfia. Kaza sana sura Ismail Mhesa Aidan. Bao anaandika Mtibwa Vedastus Mwihambi. Mwokozi huyu hapa baada ya kukuru kakara. Dakika kumi tu kipindi cha pili zimetosha kuandika bao la kwanza akiwa na timu yake mpya ya Mtibwa Sugar. Mayanga amenyanyuka kitini, pata ile ham angalau sasa kusimama na kutoa maelekezo Vedastus Mwihambi. Na haya ni magoli ambayo tumezoea kuona yakifungwa mara nyingi na walinzi wa kati. Clean, clean goal. Alienda tu akajitwisha Jonathan Nahima na kule kwenye ile rekodi ya clean sheet kwa leo hayupo. Tusubiri ali kwenye miguu ya Hassan Kabunda. Tachache tu Manusra apeleke salam zito mzito. Adam, Adam sasa ameupata mwendo wake, lakini vile ambavyo amezuiwa haikuwa nzuri. Mwamuzi ameingia mfukoni na ni Emmanuel Charles kwenye kitabu chake. Miongoni mwa sifa ambazo wako nazo Namungo, walinzi wake wengi ambao wamewahi kupita kushoto ni warefu. Kumbukizi nzuri ya Edward Charles Manyama, na sasa Emmanuel Charles alimtinga Adam Adam. Pambania sana kombe waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba wangu wa kwenye boli na wanaonekana kwenye ramani. Kifupi ni kwamba unapigwa mwingi. Ismail Aidan Mhesa, full stretch, full house, back to the business. Nixon Kibabake. Mtibwa ni simba waliokuwa wamelala tu chini ya mti, wameguswa sharubu, wameamka. Namungo Football Club hawaamini macho yao. Hiki ambacho anakiona ndicho ambacho kinatokea na ndio hali halisi. Nixon Kibabage, nikwambia ni golden generation hii. Ni sehemu ya wachezaji ambao die hard fans wa ligi kuu wanatamani kuona. Nixon na tapin baada ya rebound ya Jonathan Nahima, na ipigwa full stroke na pigaji Ismail Aidan Mhesa. Balama mapinduzi mdadi ukapanda mzuka checheto umo umo, na hatimaye ni sub ambayo imelipa kwa Salum Mayanga. Wataweza Usajo, brilliant eneo la mwisho Ibrahim. Oho, Kasian Ponera, Jacob Masawe bado yuko pale pale. Haikukaa sana, haikukaa sana. Ni chungu lakini dawa. Mtibwa inabidi waimeze tu kama walivyo itengeneza wao wenyewe. Faruk Shikalo amedunda dunda, amenepa nepa, wamecheka na nyavu. Ni magoli ya kugawana, wamefungwa wao moja na wamefanya breakthrough. Ibrahim Ali akihusika kwenye kulitengeneza hili. Jacob Masawe kichwa cha mwisho alichopiga Brilliant Lusajo kwa kimu alichokuwa nacho, kitenge pale kimeshindwa kushona sare.